naongelesha viongozi wetu wa Luhya. Na mimi ni kijana ambaye niko na future kabisa 100%. Nataka niambie Musalia Mudavadi na Wetangula, tokeni kwa serikali. Hakuna kitu mnatusaidia. Hakuna. Hakuna hiyo mambo mnajiita sijui number 3, sijui number 4, hiyo ni nonsense. Hakuna kitu mnasaidia wa Luhya. Raila Odinga amekuwa upinzani. Mimi nilipigia Raila Odinga. Raila Odinga amepeleka mapies wa ODM. Wamechukuliwa. Upio Wandayi ako kazi. Mbadi ako kazi. Ali Hassan Joho ako kazi. Mpaka amekatia mkate Oparanya. Na mnasema tu wao Wajaluo namba 3 kwa kupiga kura. Wao Waluhya ni wengi. Waluhya ni wengi na kura yenu ni bure. Mimi nataka niambie Waluhya, Mr. Speaker. Nataka ni rai. Mheshimiwa Wajakoya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mheshimiwa PK. Nyinyi ndio mko pale, at least mnaonekana. Nani huyu, ni nani huyu? Wewe Wili unafanya nini? Akili yake inakuwa mzuri Wili? Wewe ni mwendazimu. Unaleta na unajua ana rekodi wa mtu anasimama hapa. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Wajakoya, Eugene Wamalwa, PK Salasya, tunataka pia Kakamega Western iko na kaunti 5. Tunataka moja ikuwe city. Kama Kisumu ni city, Mombasa ni city, Eldoret ndio hiyo inakuwa city. Mount Kenya wako na yao. Na si Konza, kuna Konza City Ukambani inajengwa. Konza City yuko. Na hiyo Konza City ni kubwa sana. Tunataka Waluhya, Wajakoya, Eugene Wamalwa na PK Salasya, wachaneni na hao mama wili wako kwa tumbo wameenda kukula miguu ya kuku. Musalia na wewe Tangula. Hakuna kitu wa watu wametusaidia, kwa sababu Mr. Speaker, hauwezi sema wewe namba 3 kwa serikali na siwezi napatiwana, hata uwezi pewa. Na Humika alipewa ile kazi yenye ajielewi. Yeye alisomea mambo ya kulima shamba, agriculture. Anapelekwa kwa udaktari, ajielewi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Waluhya, ni time imefika. Time imefika. Time ni saa hii. Mudavadi asiweke mkutano Western address wananchi, aende mbio. The same Wetangula aende mbio. Mtu mwenye tunaruhusu Western kuweka mkutano kwa saa hii, mimi kama kiongozi wa Western wa vijana, naongea kama kiongozi wa vijana Western. Kiongozi wa vijana Western mzima. Kaunti 5 na command. Mjijangua. Mimi niko hapa, endelea. Nataka niseme namna hii. Wetangula kwa sababu hajatusaidia. Juzi Ruto amekuwa huko akasema ati hii kiwanja nitajenga ikuwe stadium ya Arsenal kule pale Old Trafford. Yani na wabukusu. Na wanabukusu, sikia. Mr. Speaker, Emirate, yes. Mr. Speaker, najua Old Trafford ni ya Man U. Emirate Stadium ni Arsenal. Hizo viwanja zote ni limit, nini zinatoshana kwa ujenzi. Kwa sababu ni viwanja ziko grade 1. Sawa, haya, sawa. So Mr. Speaker, ukitaka kujua, Mr. Speaker, ukitaka kujua sisi Waluhya nikiwemo ni wajinga. Ruta anakuambia anataka weka, na niko hapo juu mimi ni Muluhya. Mr. Speaker, ukitaka kujua sisi tuko nyuma, Ruta anakuambia anataka weke Old Trafford. Na amuna city. Amuna city, hiyo ndio kitu ya kwanza. Old Trafford haiwezi wekwa kwa kijiji. Inawekwa kwa city. Ndio. Ama Emirates Stadium haiwezi wekwa kwa kijiji. Inawekwa mahali kuna watu na mahali kuna city. Na Wabukuzo wanapiga makofi wanashangilia. Na Wetangula pia anapiga makofi anashangilia. Na anajua Ruta hawezi. Kama hapa Nyayo Stadium inakuanga shida. Itakuwa aje ujenge Emirates Stadium Bungoma au Kams? Kamu
ukitaka kujua Waluya is nonsense, akili. So, Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niambie Waluya, Waluya, tuko na shida. Licha kuwa na kura mingi, kama sisi Waluya tunajipenda, na mnasema Waluya tuko na umoja, mungeangalia Wajakoya angekuwa na hiyo kura alikuwa nayo. Mliaibisha Wajakoya, na Wajakoya ndio mwanaume ambaye alisimama mpaka kwa baluti. Mudavadi aliogopa, akaona imonde ya kuku, mgongo ya kuku, mguu ya kuku, shingo ya kuku, akasema hiyo bado tuache ikae, miguu ya kuku ikuje. Saa hii Mudavadi tumbo imejaa, yeye anakula na bibi yake anafurahia. Ukitaka kujua Mr. Speaker, Mudavadi si kiongozi, enda Vihiga mahali amezaliwa. Hata ile shule amejenga, mimi nimejikakamua nikanunua fence waya mbili kwa shule yenye nilisomea. Waya mbili. Mr. Speaker, ni venye time inakuanga kidogo. Ukiwa kiongozi, lazima utengeneze mahali unatoka. Mtu akikuja ajue ya kwamba huyu kijana anatoka hapa na ametengeneza. Mimi ile primary nimesoma, nimeenda huko waya imeanguka, imeanguka, nimeamrisha miti ikakatwa, wakaweka, nikanunua ya meshi tatu iwekwe mahali nilikuwa na mpira mmoja anajua na Mlungu primary school. Nimeng'ang'ana mpaka principal akaenda nyumbani. So Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Musalia Mudavadi mahali anatoka Vihiga, enda Vihiga, hakuna hata gorofa Vihiga. Na wewe unajiita wewe ndio komanda namba tatu kwa serikali. Barabara ya kwenda kwa Musalia, mvua ikinyesha, Musalia hezi ingia kwake. Matope tupu, matope tupu. Wetangula huyu mwenye mnaongelea, Wetangula huyu wa bunge, speaker, speaker Wetangula juzi ndiye ametengeneza fence kwa ukuta, hakuwa nayo, hakuwa. Sasa wewe ni kiongozi wa aina gani? Mimi ni kijana mdogo, na kwangu ukikuja nimepiga fence, boma inaonekana smart, nimepiga fence. So Mr. Speaker, nataka niambie Waluya wale ambao wako hapa Nairobi na wale wako Ushago, na hii ujumbe nawafikianga, tusikue watu wajinga wa kutumika vibaya. Lazima tuangalie mbele, tuangalie viongozi ambao wako na future. Huyu kijana wetu pika Isalasia, tumshike mkono. Huyu kijana in future atakuwa kwa ballot ya president. Huyu kijana mwenye mnaona tu hapa. Hiyo watu wanaanzanga hivyo. Huyu hata mimi nurokanga. Natarajia kuwa kwa ballot ya president. Kwani Ruto si mwanaume? Hata Mr. Speaker ikuwe 2000 itakuwa kwa ballot. Lazima itakuwa kwa hiyo ballot. Nataka kujua hii ballot ya president inaonja namna gani. Na nikimalizia speaker, nilisema na bado natangaza kwa hii bunge, MCA naenda tamu moja. Moja. Niende MP tamu moja. Niende senator tamu moja. Governor tamu moja. President. President sasa naenda miaka 10. Kwa sababu Mr. Speaker, wakati wa uongozi wangu itakuwa mzuri. Maaskari hawatakatwa mshahara, watakuwa wanakula mshahara inatakikana. Nitaangalia walimu, nitaangalia madaktari. Hiyo ndio kitu inafaa tupange. Kama kuna mtu afai kukatwa tax hii Kenya, askari afai hata akule ugali sukuma nyama, daktari na mwalimu, watu wangapi? That is very important katika nchi yetu ya Kenya. Very important. So Mr. Speaker, mimi nikimalizia kesi yangu, nataka niari ni hari. Yani kizungu ni ngumu. Kuomba yani I want to urge. Nitafika, nataka kuomba hivi. Nimesikia Oscar Sudi anasema Wednesday ama Thursday next week wanaenda kulonji Eldoret kwa city. Mimi kama Nurokanga imekuwa leo. Haya, sasa
Kama imeisha mimi nilikuwa nafikiria next week. Kama imeisha ni sawa. But nilikuwa najiandaa nikuje Eldoret. Pia mimi nishuhudie. But mimi kama ni Rokanga nimefurahia. Ruto tutengenezee pia Kakamega ikuwe city. Kwa sababu Kakamega pia iko na state house. Eh, Kakamega iko na state house. Yote ni state lodge, state house, yote ni state house. So tunaomba Ruto, tafadhali Ruto, tuwekee siti moja pale Kakamega County, pia sisi Waluya tujivunie. Thank you Mr. Speaker, I'm arresting my case. I love you. I'm arresting my case. Sawa, Randere, dakika moja tu. Matangazo yako please. Sisi tumeanga